Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Chadema na kampeni ya no reform no election imekuwa ni kampeni kubwa mno Tanzania, lakini ni kampeni ambayo imeanza vibaya kwa namna moja ama nyingine kwa Chadema, huku mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu akikamatwa kwa makosa mawili: kosa la uchochezi ambalo alipatiwa dhamana, lakini kosa kubwa ambalo mpaka sasa hatujui hatima ya Tundu Lissu itakuwa ni kitu gani, ni kosa la uhaini. Kama unakumbuka, nilikuletea hapa uchambuzi wa kosa la uhaini na tukachambua kiundani zaidi, lakini adhabu kubwa ya kosa la uhaini tukasema hapa kwamba ni kifungo cha maisha jela au kifo. Sasa kwa hii kesi ya Tundu Lissu tusubirie kuona itachukua muda gani kwa kipindi hiki ambacho Chadema inamhitaji Tundu Lissu, lakini pia kipindi cha uchaguzi mkuu, lakini pia kipindi ambacho Chadema minyukano imekuwa ni mingi. Tumeona kundi ambalo limeibuka Chadema la G55 likiwa na makada wa chama cha Chadema ambao wao wanapinga kampeni ya no reform no election. Lakini kubwa kingine ambacho kinaendelea, tumeona kwamba leo huko Dodoma tarehe 12 katibu mkuu wa Chadema John Mnyika alitakiwa kuwa Dodoma kushiriki kikao ambacho kinaongozwa na tume ya uchaguzi, na kikao hicho ilitakiwa kutia saini moja kati ya kitu muhimu sana kuelekea katika uchaguzi mkuu, na endapo usipotia saini sheria za uchaguzi mkuu ni kana kwamba hutashiriki moja kwa moja uchaguzi mkuu. John Mnyika ametoa taarifa ya kwamba Chadema wao hawatashiriki katika mkutano huo ambao unafanyika Dodoma, na kwa mantiki hiyo ni kwamba Chadema wanakuwa wamejitoa moja kwa moja katika uchaguzi mkuu wa 2025. Kama nakumbuka siku ya jana ilisambaa sana taarifa kwamba chama cha siasa kisipo saini maadili ya uchaguzi ambayo ilitakiwa kusainiwa siku ya leo kwa mujibu wa kifungu namba 162 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, hakitapata fursa ya kushiriki uchaguzi mkuu, kwa sababu kifungu hicho kinasema maadili hayo yanapaswa kusainiwa na kuzingatiwa na kutiliwa na chama cha siasa, mgombea, tume pamoja na serikali. Sasa John Mnyika amesema kwamba wao Chadema hawatashiriki, lakini makamu mwenyekiti John Heche alisema kwamba Chadema wataendelea na kampeni ya no reform no election, hata kama mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu yupo nyuma ya nondo. Wakati hayo yakiendelea, tumeona huko Ruvuma siku ambayo Tundu Lissu amefikishwa mahakamani, John Heche alipanga kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia jeshi la polisi huko Songea wakatumia mabomu kuwatawanya watu ambao walikuwepo pale kusikiliza kila ambacho John Heche anataka kuzungumza, lakini polisi wakawa ni wengi na ikawa ni ngumu mno kwa John Heche kuzungumza. Sasa kipindi hiki ambacho Tundu Lissu yupo ndani, lakini pia polisi wamekuwa wakizuia mikutano ya Chadema, tutegemee kuona kitu gani huko mbeleni. Je, watafanikiwa na kampeni hii ya no reform no election? Lakini pia tume ya uchaguzi kwa Chadema kuto kusaini sheria za uchaguzi, watawaondoa Chadema kushiriki katika uchaguzi? Wakati hayo yakiendelea, wakili Boniface Mwabukusi na rais wa Tanganyika Law Society amesema kwamba hakuna sheria yeyote inayokiukwa kwa Chadema kutumia kauli mbiu yao ya no reform no election. Ameandika kupitia mitandao yake kijamii kwamba jeshi la polisi au afisa yoyote wa polisi au umma hana mamlaka kisheria au kimantiki kuzuia Chadema kutumia kauli mbiu yao ya no reform no election. Na kwa bahati mbaya sana
siku hizi hatuzingatii uweledi na wivu wa kitaaluma katika kutekeleza majukumu ya umma. Mamlaka ya Jeshi la Polisi kuhusu mikutano ya kisiasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 2019 na sheria ya Jeshi la Polisi ya mwaka 2019, Police Force and Auxiliary Services. Polisi wana jukumu la kupokea taarifa za mikutano ya hadhara na sio kutoa kibali. Vyama vya siasa hutakiwa kutoa taarifa ya maandishi kwa OCD au OCS kuhusu mkutano angalau saa 48 kabla ya kufanyika kwa mkutano. Polisi hawana mamlaka ya kuzuia kwa misingi ya kisiasa isipokuwa tu kama kuna taarifa za kiintelijensia zinazoonesha uwepo wa tishio la amani, na hata hivyo hatua hiyo lazima iwe ya muda, ya lazima na ya kiasi, na ieleze lini na kwa namna gani muhusika atafanya mkutano. Katika kesi ya marehemu Christopher Mtikila versus General, mahakama ilisisitiza juu ya uhuru wa kujieleza, kushiriki mikutano na kutoa maoni ya kisiasa kuwa ni haki za msingi chini ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 18 na 20. Kauli ya no reform no election na uhalali wake haina kiashiria chochote cha uhalifu na ni kauli halali ya kisiasa ya kuhamasisha ari. Kila neno lina lugha na misamiati yake. Kama haikuhusu, waachie wenye eneo husika. Mwe kusikia wale mafundi wa vibarua wa shirika letu pendwa TANESCO wanaponyenyua au kuvuta nguzo, usiwalaumu, ile ni lugha ya eneo lao inayowapa hamasa ya kufanya majukumu yao kwa ufanisi. Kwa mujibu wa Katiba ya Tanzania ya mwaka 1977 kama inavyorekebishwa, ibara ya 18 ya katiba inasema mtu yoyote ana haki ya kutoa maoni yake. Kauli mbiu hii ya Chadema mbele ya mtu timamu haiwezi kuharamishwa. Na kama kauli hii ya Chadema ni haramu, basi mtuambie pia kuwa muasisi wa kauli hii katika muktadha wa kisiasa katika taifa letu, baba wa taifa Mwalimu J.K. Nyerere alikuwa muhaini kwa kuchochea uasi wa vijana dhidi ya uzembe wa kutokuwajibika kwa viongozi wa umma. Naweza kusema jambo la kwanza, kauli mbiu hii haitoi wito wa vurugu, ni kauli ya msimamo wa kisera au kimkakati wa chama na inaangukia chini ya uhuru wa kujieleza na kuhamasisha mabadiliko. Je, ni kweli kwamba tunaweza kuwa na watu mpaka wakati huu ambao hawajui hata elementi za kosa kongwe la uhaini, moja ya makosa mzee kupindukia? Mtu yeyote au taasisi yoyote inayojaribu kutumia mamlaka yake kuzuia kauli mbiu hii ya Chadema inakiuka haki za msingi, na mtendaji yeyote anayepitiliza mipaka ya kisheria anaweza kubanwa kwa zima binafsi, yani personal liability, kwa mfano kupitia kesi ya kikatiba au ya madai dhidi ya matumizi mabaya ya madaraka. Uongozi wa Chadema katika kuitimiliza haki yao hii wanaweza kuainisha gharama zote walizoingia kuandaa mikutano hiyo ya Ruvuma kwa kusudi la kumfungulia muhusika shauri binafsi la madai kwa jina lake kama kuna ushahidi kuwa kamanda au OCD huyo amekiuka sheria kwa makusudi kuzuia mikutano bila sababu za kisheria. Kwa jeshi la polisi kutoa amri kinyume cha sheria ni fursa kuwafungulia wahusika kesi za ukiukaji wa katiba, yani constitutional petition, kesi ya madai kwa kuzuia haki za msingi za mazala, au kesi ya dhuluma au matumizi mabaya ya madaraka. Kwa mujibu wa sheria na katiba, polisi hawapaswi kuingilia misingi ya demokrasia pale vyama vya siasa au wananchi wanapo zigharamia mtu yeyote anayekiuka kwa kisingizio cha mamlaka ashtakiwa kwa jina lake binafsi. Na wengi mno wametoa maoni hapa. Huyu wa kwanza anasema kwamba mbona mnaanza kuingilia uhuru wa mahakama, mnajadili kesi ya Lissu wakati iko mahakamani. Mwingine anasema kwamba Mheshimiwa Rais, hebu fungueni mashtaka dhidi ya hawa
jeshi la polisi tena kwa kumshitaki huyu kamanda wa polisi Songea personal, ili sasa watu wetu wajifunze kwamba sheria inakata kwa wote. Mwingine anasema kwamba Mwabukusi, chama kina wanasheria nguli, lakini wapo kama wamejinyea. Hakuna kitu nasikia kimepelekwa mahakamani. They are not, they are paralyzed and don't exist. Mkurugenzi wa sheria, sijui mwanasheria wa chama, sijui anafanya nini kukisaidia chama kuwabana watu hawa mpaka Mwabukusi aseme. Mwingine anasema kwamba kuna muda hili taifa utalionea huruma, vile watu wake bado sana hatuna elimu ya utambuzi au mbegu iliyochachukiwa sijui. Yani tutapandikiza mbegu dhaifu ambazo hazina uwezo wa kustandard for its own and kuargue against. Mwingine anasema kwamba harakati za sheria nazipenda sana, hasa baada ya kufuatilia masakata mbalimbali ya mawakili kama Tundu Lissu, Kibatala, Mwabukusi na kadhalika, ambayo yapo walishinda na mengine kushindwa, lakini sijajua kwa nini sheria hizi ni dhaifu na kwa baadhi ya watu waliopo katika nafasi zao. Una nafasi pia ya kushare na sisi maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika wakili na rais wa Tanganyika Law Society Boniface Mwabukusi, polisi Ruvuma, lakini pia akielezea kwamba kampeni ya Chadema ya no reform no election haina shida lolote, huku John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara, akisema kwamba hato kwenda Dodoma kusaini sheria za uchaguzi, na kwa mujibu wa sheria kama ambavyo imesambaa jana kwenye mitandao mbalimbali kijamii kwamba endapo wasipotia saini basi wanapoteza sifa ya moja kwa moja kushiriki katika uchaguzi mkuu mwaka huu 2025. Tuache maoni yako, lakini kubwa, kaa karibu nasi, tutakuhabarisha, tutakuchambulia. Na kwa kesi ya Tundu Lissu, nadhani wale ambao wanakumbuka kipindi cha nyuma tulileta update moja kwa moja kutoka mahakamani, kesi ya Freeman Mbowe ya ugaidi siku za hapo nyuma, na watu wengi walipenda mno na walitufuatilia sana. Lakini pia kwa kesi ya Tundu Lissu, basi tutakuwa pamoja bega kwa bega kukuhabarisha, lakini pia kukupa update uweze kufahamu kitu gani kinajiri mahakamani, lakini pia maswali ambayo mawakili wamekuwa wakiwauliza watu mahakamani. Kubwa, kaa karibu nasi na uendelee kuhabarika kwa habari mbalimbali.